Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe Bwana. Tunasema hakuna kama wewe, tumeona hakuna kama wewe Bwana. Kuangamiza, lakini wewe unatuwazia mema Bwana. Asante Bwana, asante Jehova, asante Jehova, asante Jehova. Pokea sifa na utukufu Bwana, pokea sifa na utukufu Bwana. Baba Mungu, shandelele
uwepo wako ukae nasi milele kwa maana tunajokuna upumziko ambao utokanao na uwepo wako hata wakati mawimbi ya maisha yanapokuja hata wakati upepo unapokuja Bwana tunapata pumziko katika uwepo wako Bwana kwa dakika moja omba uwepo wa Bwana ukae kukaa na wewe milele uwepo wa Bwana ukakae na wewe milele Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu Uwepo wa Bwana ukakae na wewe milele Uwepo wa Bwana ukakae na sisi milele Katika jina la Yesu Kristo Katika jina la Yesu Tutapata pumziko katika uwepo wako Katika uwepo tutakuwa na upumziko upumziko katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu katika jina la Yesu hata mawimbi yakiinuka katika taifa hata katika maisha tutakuwa na pumziko Ndani ya uwepo wako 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 Tutaweza kuongozwa Tukikaa ndani ya uwepo wako Tutaweza kuongozwa Tutaongozwa Tutaongozwa na Roho wa Bwana Tutaongozwa na Roho wa Bwana Katika jina la Yesu Tutaongozwa kama wana Israeli waliongozwa na uwepo wa Bwana waliongozwa na uwepo wa Bwana katika jina la Yesu katika jina la Yesu tutaongozwa nje ya utumwa wote ambao tuko ndani katika jina la Yesu tukitikia kukaa ndani ya uwepo wake tukitikia kukaa ndani ya uwepo wake katika jina la Yesu Asante Bwana Unastahili Bwana Unastahili Jehova Unastahili Jehova Shit.
yegania ige hotza gutareria ige hotza gutareria ige magegania ige hotza sifa. Haleluya. Tuko tayari kumsifu Bwana. Tusalimiane hivi kwa hewa. Sema haleluya. Haleluya. Abia jirani yako ni wakati wa kumtukuza Bwana. Nilikuwa nasoma maandiko katika kitabu cha Yohana 4 pale 23. Maandiko inasema kwamba Mungu anatafuta wanao muabudu katika roho na katika kweli. Bwana apewe sifa. Kama ungetaka Mungu akutafute, muabudu katika roho na katika kweli. Unapomwabudu katika roho na katika kweli, Mungu atafanya nini? Atakutafuta. Maandiko yanasema kwamba the Lord is seeking. Anatafuta wanaomwabudu katika roho na katika kweli. Itakuwa opposite.
sisi tunatafutaka Mungu, lakini unapo mwabudu katika roho na katika kweli, sasa inabadilika. Mungu ataanza kukutafuta mahali yuko. Anatafuta kanisa lidao mwabudu katika roho na katika kweli. Lile kanisa Mungu atalitafuta. Kama unataka Mungu akutafute, fanya nini? Mwabudu katika roho na katika kweli. It is possible. Hatafuti ati watu wanaohubiri sana, hapana. Hatafuti ati wale wahubiri wakubwa kubwa. Hatafuti ati wale wana pesa nyingi, wale wako na magari, ama wale wamesoma sana, wale wako na degree, hapana. Anatafuta wanaomwabudu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo kila mtu anaweza mwabudu katika roho na katika kweli. Kwa hivyo nataka tusimame kwa miguu yetu kama hujasimama, ndio tukapate kumsifu Bwana na kuanzia dakika hii tuanze kumwabudu katika roho na katika kweli. Ndio Mungu akapate kututafuta, na anapotafuta sisi, anapotupata, maisha yetu yanabadilika. Tunakuwa viumbe vipya katika Kristo Yesu. Kwa hivyo tupatie hiyo beat tukapate kumtukuza Yesu maana ni mwaminifu.
Amen.
Yes.